Ah, ukiangalia Rachel hivi. Can you guess her job, the job anafanya? Sema anauza magambo TV. Anauza gambo. Anakaza play wa magambo. Anakaza play wa magambo kwa Mungu wa Rudi. Unde history ya kienyeji na gambo sasa. Unaona mali unaleta history ya gambo eh? Magambo. Unaona mnasikia wewe ni mtu wa gambo eh? Iko tu sawa. Iko tu sawa. Can you guess her job? Anakaa kufanya kazi gani huyo rembo huyo? Hoka. Anakaa hoka. Yuko light sawa. Yuko light. Anakaa hoka. Anakaa tu hoka eh? Kanjo kanjo akitokea teke huko. Teke. Eh? Wewe unakaa kutoka tu kanjo eh? Can you guess the job Quinta anafanya? Anakaa kufanya kazi gani? Cameraman. What do you like about Cynthia? Amenikunywa tu. Amekukunywa. Nini imekukunywa? Kafiga kapoa. Figa iko sawa? Figa. Nini? Ka smile pia. Ka smile. Ka smile. Na kona rangi poa. Na kona rangi poa, eh? Turungi. Ni kwa giza natumika kaa bulb. Kaa bulb.